beatsbysv.com. Mogani, form ni gani hizi mavitu umeziunda ina gani bwana? Gypsum. Ati mambo nyenye tunaweza kutumia mamnara kwa design au kwa design zote hizo za order. As many as possible. Zingine hivi new interior design kama mbele ya gari check your design hapa kuna hizi sako na zingine zinaendelea huko na check you can see you're doing amazing job here see. Kukupia, kuna designing. Mwisho kuote. It's a very big place to wele. Kuna aizo hapa. Mwote, ya mafundi. Huyu anaitwa Bazenga. Ndiyo. Mwundi ana deal. Bado tunaendelea. Design nyingi. Form ndio hiyo. So amazing work you are doing. This is the biggest place. Very big. So you can holler for interior design. Manamba hapo hapo chini ya screen. You can get me mbango kikopo kwa screen. Chini. Holler for interior design and deck. I'll see you. Gunshot. Rafiki yangu, mpendwa, naja kwako, siku nyingi.